Ongera, mwishindi wa raisi, kuwa chachu ya mabadiliko, utendaji na ufanisi na utawala bora. Mkurugenzi, hakikisha watumishi wote kwenye halmashauri hii wanakaa ndani ya vituo vyao vya kazi. Wilaya hii ya Ikungi imetokana na Singida DC. Kwa hiyo watu bado hamjabadilisha mindset zenu. Hii tayari ni full-fledged district. Kwa nini wewe usikae kwenye kituo chako cha kazi? Ni kosa na ni marufuku. Wote mnatakiwa mkae kwenye vituo vyenu vya kazi. Wengine mpaka ni wakuu wa idara. Ukalale kule Singida uje ufanye kazi kule. Ukifika tu kwanza unafika umechelewa. Unakuwa umefika umechoka. Hujui utakumbana na nini huko mabarabarani. Na muda ukifika kumaliza kazi, kabla hujamaliza kazi inabidi uwahi kuondoka. Kwa sababu unaanza kufikiria mwendo sasa mpaka kwenda huko. Na hiyo Ikungi itaendelea nini kama wote mnataka kila kitu mkajazane kule Singida na wakati vituo vyenu vya kazi viko Ikungi? Tunasogeza huduma karibu na wananchi ili kwenyewe kule kwa wananchi na kwenyewe kuwe na maendeleo. Sasa nini ilikuwa maana ya kuanzisha wilaya kama hamtaki kukaa kwenye vituo vyenu vya kazi? Maendeleo yatafika lini Ikungi? Chachu ya mabadiliko, utendaji na ufanisi, na utawala bora.